kawa yenu. So we are working on it. Vile vile nataka niwaeleze kwamba mbali na hiyo we are unlocking the potential. Nilikuwa kwa mkutano ya Meru Dairy. Yes. Nilikuwa kwa mkutano ya Fresha pale Githunguri Dairy. Mm. Tumekubaliana na wao vile tunaweza kuiamusha. Na katika hii budget tumeondoa ushuru kwa mambo ya products ya animal feed. Mm. Kwa sababu chakula ya ng'ombe ndio gharama kubwa kwa wakulima. So mambo ya yellow maize, mambo ya other ingredients ya tumeondoa ushuru kwa hii budget. Mm-hmm. Deliberately, because we want to support our farmers. Tunataka kuwasaidia wakulima wetu ambao ni wa maziwa. Mm. Jambo la pili, tulikuwa na mpango ya milk coolers kwa sababu pale chakula, unajua maziwa ni very precious. Mm. Tulikuwa na mpango ya 600 milk coolers ambayo tulikuwa tumenegotiate. Watu wengine kwa ukora wakakuja wakaizima kwa sababu hawakutaka wakulima wakuwe na mechanism ya wao wenyewe kuweza kujiongezea ile value addition. Mm. We have unlocked. Nimetuma waziri, ameenda Poland, tumekubaliana because it was an ongoing project. Yes. Ilikwama for 4.5 years. Mm. Mimi natangazia wakulima ya kwamba in the next 2 months, kabla ya mwisho wa mwaka huu, tutakuwa na 600 milk coolers, watu wa Nyeri kwa mfano hapa, tuko na milk coolers yao 30. Ambao itawasaidia kukusanya maziwa kwa sababu mbali na kuongeza vile wataweza kuzalisha maziwa zaidi, tunataka sasa waingie katika value addition, tuende katika processing ndio waweze kupata pesa zaidi. Mm. Kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuzalisha mali katika taifa letu la Kenya, pia tukizalisha ajira na tukiongeza pesa inafika kwa wakulima. Roughly, you know, mbali na ile mpango sasa tumepanga ya housing, mbali na mpango ambayo tuko naye ya county aggregation industrial parks, mbali na mpango ambayo tunataka, umeona juzi tumetangaza soko, tunataka kujenga masoko 400 Kenya kwa sababu tunataka wafanyabiashara wote wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Hiyo mpango yote iko katika mpango yetu. Mm. So I am very proud of the record that we have put in the last 1 year. We have stabilized our economy. We have stabilized our education. We have stabilized our agriculture. And we are now on course in building a farm foundation ya kupeleka taifa letu mbele. Mm. Rais, kuna jambo moja